Kishiraku. Alishiraku? Wapi kwani? Kwa Vurunga. Kwa nani? Kwa Vurunga. Kwa Vurunga gari kule? Lakini hasa walikuwa na kama huko mabondeni mabondeni. Mpaka sisi huko mabondeni. Kwa Vurunga gari. Hauna vitu vifuu kwani. Kwa Vurunga na kata nguo. Tengo que ir a la mujer. La mujer, la mujer, la mujer, la mujer.